give the freedom to Kenyans. Novemba mwaka jana, maombi kadhaa ya kutaka jaji Chitembwe asimamishwe kazi yaliwasilishwa kwa tume ya huduma za mahakama inayoongozwa na jaji mkuu Martha Koome. Mike Sonko alikuwa miongoni mwa waliowasilisha maombi hayo. Sonko alitaka uamuzi wa Chitembwe uliomuondoa mamlakani kama gavana wa kaunti ya Nairobi ubatilishwe. Ombi lingine liliwasilishwa na Francis Wambua, ambaye alidai kuwa jaji huyo alikuwa anajadili kesi zinazosubiri kuamuliwa mahakamani na watu wasiohusika. Baada ya video kadhaa kuibuka mtandaoni zilizoonyesha jaji Chitembwe akijadili kesi nje ya mahakama, jaji mkuu Martha Koome alitangaza lengo la tume ya huduma za mahakama kumchukulia hatua za kisheria. Kufuatia uamuzi huo wa tume ya mahakama iliyoridhishwa na ushahidi wa malalamishi yaliyowasilishwa dhidi ya jaji Chitembwe, Rais Uhuru Kenyatta sasa ana siku 14 kumsimamisha kazi na kisha kubuni jopo maalum ambalo litafanya uchunguzi wa kina kubaini iwapo atapigwa kalamu ama atarejea kazini. Iwapo jaji Chitembwe hataridhishwa na mapendekezo ya kuondolewa kwake, basi atakuwa na siku 10 kuwasilisha ombi la kutupwa kwa uamuzi huo katika mahakama ya juu. David Kagina, K24, saa 1.